Governor Machakos Dr. Alfred Mutua ameachana ama the right word ni ameachwa na mkewe Lillian Nganga ambaye amekuwa ndiye official first lady wa county ya Machakos. Wawili hao ambao wamekuwa katika ndoa kwa muda wa miaka mitano walitoa habari za kutengana kwao katika kurasa zao za mitandao ya kijamii, Lillian akiwa wa kwanza kutoa habari hizo. Na Jumapili Agosti 15 ndio siku ambayo Lillian aliandika kwenye Instagram page yake kwamba alifikia uamuzi wa kusitisha ndoa yake na gavana mwezi Juni mwaka huu, kuonyesha kwamba partners wa kike ujipanga vilivyo kabla kuvuja hizi habari za breakup. Alisema katika waraka wake kuwa miezi miwili zilizopita mawimbi ya mabadiliko yalimkumba na hapo akaamua kukata uhusiano wake wa muda mrefu na Alfred Mutua, akiongeza kwamba anamshukuru Mungu kwa fursa ile kama mke wa gavana, akisema kuwa wanabaki tu kuwa marafiki. Na saa moja baada ya posti ile, Mutua alikiri kutengana kwao na akaandika kwenye IG page yake kuwa walitengana wiki 8 iliyopita na anakubali kuwa tu rafiki ya Lillian. Na labda ningekuuliza, je, wewe unaweza kuwa rafiki ya ex wako? Achia comment na usubscribe tafadhali. Mtu anasema kwamba bado akiwa gavana, ex wake atabaki tu kuwa mshauri katika uongozi wake, hata ingawa Lillian ametangaza rasmi kukiacha cheo hicho cha first lady wa county ya Machakos. Licha ya hayo, pia Lillian amesema ataendelea na miradi yake ya Lillian Nganga Foundation bila pingamizi yoyote kutoka kwa Mutua, na Mutua amesema ni sawa, ataendelea tu na miradi yake. Na wawili hao hawajaweka wazi sababu halisi za kutengana kwao. Wameifanya shughuli hiyo ile namna ya kizunguzungu tu kama alivyofanya Bill Gates. Na kabla ya kumuoa Lillian, Alfred Mutua alimuoa Josephine Thombe ambaye walijaliwa kupata watoto watatu, na ndoa yenyewe inasemekana iliisha mwaka 2015.